Hello Forex traders, it's Theodatus Frank hapa kutoka Faidika na Forex, kutoka Teo Forex. Leo nitaka tuende moja kwa moja kwenda katika hii video yetu ya pili, kwamba leo tunaenda kudiscuss hasa tunaenda kudiscuss kuhusiana na Forex terminology. Okay, hem tuanze moja kwa moja na hizi terminology. Tutaenda leo kuangalia kwa kifupi sana pips, exchange rate, lot size, leverage, tutafuta take profit, tutafuta stop loss, tutafuta price action ya nani, tutazungumzia balance, equity pamoja na margin, free margin na margin level. Hivi ni vitu vya msingi sana katika kufanya hii biashara yako ya Forex. Okay, hem tuendelee na tuanze na exchange rate, buy price pamoja na ask price. Tofauti na vile nilivyosema kwamba tungeanza na pips, lakini hapa nimeona hem tuanze kwanza na exchange rate, bid price pamoja na ask price. Hizi zinamaanisha nini? Sasa ili nielezee vizuri tupate kuelewana, naomba tuangalie ile jedwali linalofuata hapo. Okay. Hii jedwali kama unavyoona kuna currency pair tofauti. Nadhani katika video iliyopita nijaribu kuelezea currency pair ya Euro TZS. Nikatolea mfano namaanisha nini ninavyozungumzia currency pair, nikatoa hadi mfano ambao ni normal katika maisha yetu. Kwa mfano tu, labda unatoa hela ili ununue mahindi au unatoa hela ili ununue mchele. Yaani ile ni kama tungeleta katika biashara hii tungesema ni pair kati ya fedha na mchele. Lakini hapa ni fedha, ni pair fedha kwa fedha. Labda fedha ya euro kwa mfano, kama hapo ya kwanza euro na USD. Okay. Zinafanyaje kazi? Kwa mfano hiki kibao ni cha broker. Amesema kuna bid price lakini pia kuna ask price. Inabidi tujue kitu kimoja kwamba broker yeye ananunua kwa kiasi kidogo. Kwa mfano, kama hapo bid price 1.05288. Hii ni fedha, hii ni kiasi ambacho yeye ananunua. Nitakuelezea namaanisha nini. Na hii ya pili ask price ambayo ni 1.503506, hii hapa inavyoonekana, hii hapo. Hii ni fedha ambayo yeye anauza. Kwa maana gani? Ananunua kwa kiasi kidogo, yani bid price. Ni kwa mfano kama euro USD, yeye ananunua euro moja kwa thamani ya USD, US dollar, ananunua euro moja kwa thamani ya USD ambayo ndio hiyo bid price 1.05 hii hapa inaonekana 1.05288. Hii maana yake ananunua euro moja kwa thamani ya US dollar 1.05288. Yeye ananunua. Kwa mimi maana yake ndo na sell. Kwa yeye kwake ni buying price, lakini kwangu mimi ndo selling price yangu, hiyo kibao cha kwanza. Lakini kibao cha pili ambao ni ask price, kwake ni selling price, maana yake anauza, ambapo mimi nikisema ninunue, maana yake nasema hivi kwamba nataka kununua euro moja, yani euro moja hii hapa kama base currency, kwa thamani ya USD, US dollar 1.05 306. Sisi tumeelewana, sisi tunaelewana vizuri kwamba yeye ana sell, anauza, maana yake ananiuzia mimi naitaka kufanya biashara. Mimi upande wangu nasema nanunua. Kwa nanunua kipande cha euro moja ambao ni base currency kwa kutumia quote currency ambayo USD 1.05306. Hiyo ndo maana yake. Exchange rate maana yake ni hizo kwa pamoja, gharama zote kwa pamoja. Okay, tumeelewana? Na ask price ni hiyo kama nilivyoelezea hapo, kama inavyoonekana kwamba bei ya kuuza. Kwamba yeye, okay? Kwamba yeye bei ya kuuza, maana yake mimi namuuzia, bei ya kuuza maana yake mimi kama trader. Broker yeye ananunua. Na hapo nilivyoandika bei ya kununua hii hapa, kama hapa nilivyoandika bei ya kununua, yeye trader tunasema anauza. Hapa bei ya kuuza mimi trader, ambapo yeye ananunua. Mimi hapa kwenye bei ya kununua mimi nanunua, ambapo yeye anauza. Jamani, tumeelewana? Sasa ukiangalia hapo kati ya bid price na ask price kuna tofauti hapo. Na hiyo tofauti inajulikana kama spread. Nimesahau kuiandika hapa kama ni terminology moja hapo, tutakuja kuiona kwamba spread ni tofauti kati ya bei ya kuuza na kununua. Hiyo tofauti hapo ndio spread. Sio, tunaelewana hapo wapendwa? Okay, tumeshamaliza exchange rate, bid price, ask price na spread. Nimeamua kuingizia hapo kwamba ni tofauti kati ya bei ya manunuzi na bei ya kuuza. Tumeelewana wapendwa? Kwa mfano hapo ukitafuta bei ya tofauti kati ya huku na huku utasema ni 288 toa 306.
ukitoa hapo nadhani utapata kama kitu utapata kama 18 hivi, kama sikosa utapata kama 18, yani pips moja na pipeti 8. Tutakuja kuielezea mwishoni pips ni nini na pipeti ni nini. Nadhani MetaTrader 4 ukisha download na install, ukisha install unaweza ukaanza na sample, unaweza ukaanza na unaweza